Inawezekana muziki wa hip hop kutoka kwa mkali wa majengo sokoni mtu mzima Moni Centrozone umeanza kumlipa. Moni ameshare picha kwenye Instagram page yake ikionyesha vibunda ama mkwanja aka milungula, yani noti za Msimbazi, na kudhirisha kuwa anajivunia kazi yake ya muziki na inawezekana kuna ngoma inakuja. Ameandika get money don't get muddy, new music on the way. So come kwa kula ukisubiri mkwaju kutoka kwa mtu mzima Moni Centrozone. Mimi naitwa Anko Maujanja, ANKO Maujanja. Karibu sana A5 Media. Subscribe ili uweze kutumiwa video za matukio ya michezo na burudani kila siku za wiki.